Okay, ambao chague kati ya Wasafi na King's Music, labda ungeenda upande gani? Na pia kina Mbosso ni watu ambao wananikubali na nawakubali. Mimi namkubali Mario sana. Yaani namkubali Mario. Natamani singekuwa karatasi tu, hata kalamu ungeko nayo, ujeze jeze kote kwenye vinafasi juu, maneno yako yananipa moyo. Kasuku wangu, hehehe, kasuku, onana, kasuku wangu, nikupe shimo nitembele. Bana, KO. Yeah. Mutana ndani ya stream KE. Yeah, asante sana bana. Labda tujaanza interview yetu kwanza kabisa. Labda utueleze safari ya muziki sasa inaendaje kwako? Safari ya muziki inaenda vizuri tu kwa sababu mwisho wa siku ni amani bana. Amani, unapokuwa na amani katika safari yako, wewe uko katika njia sahihi. Okay. Yeah, so mimi kwangu inaenda sawa tu. Okay. Yeah. Ukiona mali ambapo uko sahihi, labda ukianza muziki. Yeah. Uko na expect hapa mali uko ama ungekuwa uko labda chini ama zaidi hapa mali uko sasa? Kwenye niko kwa sababu hapo ndo nimefika. Yeah, so na expect kuwa juu zaidi kulingana na nguvu ambayo nitaiwekeza. Yeah. Labda utueleze kwa kifupi kwa mtazamaji ambaye anakuangalia, lakini labda ni for the first time kwa sababu unajua audience yetu pia si ya Kenya peke yake, ni mpaka nje. Kweli. Labda muziki wako unafanya muziki wa aina gani? Okay, mimi nafanya Afrofusion Bongo. Yeah. Na labda so far uko na projects ngapi ambazo usha release na maybe plans zako going forward? Mimi na ngoma kama 44 hivi ambazo nimefanya. Ukiweka EP albums ambazo nimeweka kwenye mitandao. Ya, na kuna ngoma zingine ambazo sasa hizo ni zile ambazo nime release. Alafu kuna zenye ambazo sija release sasa. Nyingi sana sana, collabs nini, singles, yani ngoma zipo nyingi tu. Kwa zile nyimbo zangu ushe kutoa. Yeah. Kuna nyimbo ambayo labda ukisikia sahi. Yeah. Na kuremind of any situation kwenye maisha yako, kitu kama hicho. Yeah, zipo nyimbo ambazo kama bado, bado of course nikisikiza hivi yani kuna mahali ambapo inanikumbusha time flani, kipindi flani cha maisha yangu ambapo nilikuwa na struggle sana kufikia ndoto zangu, nilikuwa na azma kubwa sana ya kujulikana. Yani bado kuna mahali ambapo inanikumbusha kimaisha. Alafu ukisikiza nyimbo kama Wote, ni wimbo ambao nilikuwa sasa nimeanza kupata jina, lakini kuna vitu ambavyo nilifaa kuvizingatia kama mwanamuziki. Okay. Yeah. Labda tuzungumzie wimbo wako Kasuku, maanake ndio wimbo ambao ulikufanya mashabiki wakakupenda na pia ukakuletea baraka nyingi kwenye safari yako ya muziki. Yeah. Labda mfileze ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria wakati unaandika wimbo wa Kasuku? Unajua mimi kitu kimoja ambacho nimebarikiwa na Mungu ni I'm so creative bro. And I thank God for that. Na mimi katika idea ya Kasuku, ni kabla niandike wimbo mimi ufikiria idea. I normally use most of the time in the world of fantasy thinking of great things, great happenings. Na I normally do research. By the grace of God, I like I'm a smart guy. So, mini mse wakusoma nini. So, Kasuku. Kutoa wimbo wako wakafanya vizuri, na baada ya hapo, alikuwa mheshimiwa gavana. Akaweza kuona na akapenda kazi yako. Yeah. Akafanya kazi pamoja. Yeah. Labda utueleze, ulijisikiaje kuona labda kitu kama kile gavana ameweza kuvutiwa nacho na mfanya kazi pamoja? Yani kiukweli ni kitu kikubwa sana ukizingatia mimi ni kijana ambaye natoka familia ya kimaskini, na hata hapo unaponiona maisha yangu yamebadilika kwa kiwango fulani, kwa kiasi fulani, kwa sababu ya sehemu ambazo nimepitia pamoja na uongozi wangu 001 Music pamoja na yani kwa msaada wa Governor Joho, kulingana na wale watu ambao wamenikutanisha nao kina Gates Mgenge na wengine wengi ambao watu hawajui, maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha, ni kitu ambacho na ki appreciate sana. Yeah. Ni mmoja wa wasanii ambao nakumbuka nilifanya interview na Tile Brown na kaweza kusema yeye anafanya muziki ambao unaishi. Yeah. Kwa kitu ambacho nilikiona kwako pia, maana yake wimbo wako Kasuku kasema unaishi, maana yake kuna wakati pia director Hans Kana aliweza kuposta akasema kwamba ni wimbo mzuri na yeah, aliweza kuimba una kipaji. Yeah. Labda kwako ulijisikiaje kuona mtu kama Hans Kana ana appreciate kipaji chako?
Kwanza kabisa nilishukuru na nilifurahi nikaona kwamba nina kitu ambacho unajua nskana bro ni mtu ambaye ame interact na muziki mwingi sana. Amekuwa video director kwa muda mrefu, ame direct mamilioni ya ngoma. Nilikuwa naangalia TV hapa, naangalia ngoma nyingi za darasa ni Anskana amefanya. Naangalia Mario Anskana. Kwa hiyo kati ya ile muziki yote amesikiza hii, Apost Kasuku from nowhere na mimi hata hajanifanyia. So nikagundua kuwa kuna kitu ambacho amekiona na hicho kitu kiko ndani yangu. Kwa hiyo ni njia moja ya kunikumbusha kwamba nisilalie kile ambacho Mungu amenipatia, lakini niendelee kwa sababu watu pale nje wana expectation kubwa sana kwangu. Yeah. Baada ya kupost labda mshaikukutana ama mkaongea kuhusiana labda na kufanya kitu pamoja? Yeah, tulishaongea kwa Instagram, tushaongea tena WhatsApp na bado alikuwa anaongea na watu wangu wa karibu zaidi. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni tufanye, sema akanambia anamkupua kazi ambazo anafaa kuzimalizia. Lakini hata hivyo hapajakoseka jambo. Ikitokea kwamba ninaenda Bongo mtaona. Okay. Yeah. Labda sasa Anskana ashe kufanya kazi na Mario, ashe kufanya kazi na darasa na wasanii wengi na pia ashe kumanage darasa. Labda ikitokea labda nikwambie uchague kufanya Kasuku remix. Yeah. Unaweza kumwambia ufanye na msanii upi wa Tanzania? Ah, mimi namkubali Mario sana. Namkubali Mario kwa vitu fulani. Unajua mimi ni muimbaji. So hata kama msanii mwingine atakuwa ni mkali pia ambao na appreciate, lakini nina vitu ambavyo navizingatia kama mwimbaji ambavyo naona kwa Mario viko. Yeah. Kwa hiyo wengi wanasema labda ungechagua kama mtu kama J Melody. Yeah. Ama mtu kama Mbosso, sababu wanasema kwani unaandika sana na watu wanasema kwamba mtu kama Mbosso pia anaandika sana. Kwa nini umemchagua Mario? Aha. Mario ana vitu fulani hivi. Yaani yule kijana bana akiimba hivi kuna vitu fulani yeye uweka ambavyo mimi nina vitu fulani vingine ambavyo mimi pia uweka. Kwa hiyo tunapofanya kitu na Mario inakuwa kuna blend za text mbili tofauti zitakuwa pale ambayo itakuwa unyama zaidi. Na kazi zake pia fresh anabidi tu. Na mimi jambo litakuwa kubwa zaidi ya. Katika uongozi wako ambao ulikuwa za Zanzibar Music ambao ulikuwa unaongozwa na mheshimiwa gavana. Yeah. Niambie kwa sasa ni bunge ni waziri mteule ambaye anasubiri ku approve na kamati ya bunge ndio aweze kuanza majukumu yake. Labda najua iko karibu na lebo ya Safi, maana tuliona pia simulizo zofanya collab na Mbosso, lakini pia wakati upande wa Kings Music uko karibu nao. Labda alishakugusia kwamba labda angependa labda siku moja kuona unafanya collab na hawa watu. Yeah, kwanza yani Mbosso ni mtu ambaye huwa anaweza kukutunuku tu kitu. Yani anaweza kuunga na boss hivi akwambia usifanye ngoma na mtu fulani. Alafu mumpigie simu. Na yani hivi si vitu hata kama mimi naongea tu vya kuota. Mimi nimekaa na boss kama mwaka, nimekaa na boss kama mara 4. Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo yeye ufanya na tushampigia kina Nandi, tushapigia wasanii wengi. Mbosso mwenye nimekuwa naye. Alipokuja Kilifi kule nimekuwa na Mbosso tukaongea tukampigia boss nini. Kwa hivyo tuseme tu ni strategy fulani hivi, akifikia hapa huyo KO tutampa kolabo hii. Kwa sababu unajua sometime unaweza ukapoa collab alafu ukashindwa ku maintain ile level kwa sababu labda kuna vipengele hujapitishwa. Yeah, so I think it's just a matter of time and when the right time comes definitely we shall do something. Okay, mbona chagua kati ya Wasafi na Kings Music labda ungeenda pande gani? Wote wazuri, mbona sasa nichague? Unajua mimi si shabiki group. Na mimi si shabiki msanii. Ni rare sana kushabikia msanii. Mimi ushabikia kazi. So ikitokea kwamba nashabikia kazi za msanii fulani mara kwa mara ndo nakuwa shabiki wa huyo msanii. Kwa hivyo kiwa ni mzuri kama kawa alafu ni rafiki yangu, yeye unipigia, kama wewe bana unaandika sana hapo, usiandike sana. Eka melody hivi, unaona? Na pia kina Mbosso ni watu ambao wananikubali na nawakubali. Mbosso kaa last year, alinambia kabisa, alimwambia Gates, udogo wako mzuri sana, fanyeni tu jambo tu uwe kitu. Kwa hivyo pande zote mbili mimi nazi appreciate sana na nitafurahi kufanya kazi nao wote. Kuna kwenye muziki kuna trends na kuna baadhi ya muziki ambayo inakuja na inaisha. Yeah. Sasa tunaona kuna muziki kama mapiano ambao umekuja na watu wengi wanafanya nyimbo sana. Yeah. Kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba wao hawawezi kwenda na hizi waves kwa sababu kama mimi na kama nasema nimba afro fusion ama
ni mziki labda wazuku ama ni labda ni genge tu ambao una stick na kile ambacho unakifanya. Wapo unaamini kama msanii ama wewe kuitwa musician. Wewe una uwezo wa kublend kwenye sound zote ama tu maintain na sound yako? Mimi kwanza mimi naweza blend na sound yoyote. Mimi naweza pata beat ya matanga bro na nikaimba. Na nikaua yani. Kwa hivyo mimi ninaamini katika kufanya mziki wa aina yoyote bora tu ufanye vizuri. Lakini pia kuna uhalisia wako fulani ambao unafaa kubaki. Ile watu wakisikiza hivi waseme huni KO, huni Otile. Unaona? Kuna ile originality, you should maintain your originality even if you're trying to blend in other styles of music. Yeah. So ukisikia labda msanii anasema kwamba mimi siwezi kufanya mziki ambao ni kama wave imekuja, tuseme tu amapiano. Maana baadhi ya wasanii wanasema mimi sifanyi muziki upepo, mimi siwezi kufanya amapiano. Kwa hiyo unaweza ukachukuliaje kama msanii? Yeye ni maoni yake, lakini mimi kulingana na mimi naangalia nani ambaye anaongoza muziki wa East Africa. Diamond, obvious tu, tuongee ukweli. Hata kama umshabiki, lakini huo ndo ukweli kwamba Diamond ndo ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kutoka East Africa. Na kama kielelezo chetu, anafanya nini? Diamond anaweza fanya mziki wa aina yoyote. Anaweza lia usikie achani kae kimya, mara usikie shishi. Ashaingia huko. Kwa hiyo kama huyo bora anafanya hivyo, wewe mbona useme si sawa? Kiba mwenye anafanya mapiano, na yeye ndo king of melodies East Africa. Umeona? Sasa wewe mbona useme hivyo? Kwa hiyo huyo anasema hivyo ni maoni yake. But for me, I think doing any style of music, as long as you are a musician and you are singing for the entire fan base of East Africa, it is well and good or advisable that you try every style for the benefit of your audience. Yeah. Tuzungumzie sasa muziki wa East Africa in general, manake kuna Kenya, kuna Uganda na kuna Tanzania. Yeah. Unaamini kama kuna international artist within this market? Nataka kuuliza swali pia mimi kabla nikujibu. Hivi international market, international artist ni nani? Wewe unajua kwamba mzungu mwenyewe anatoka huko kwa ile aje azuru huko. Na akifika huko yeye anafikiria kama ameenda international. Na wewe pia ukitoka hapo kienda uzunguni, wewe pia una feel umeenda international. Kwa hiyo tusianze kujidunisha. Sisi ni bora, ndo maana yake kuna watu wanakuja wakija wakiangalia vitu vya kwetu. Muziki wa kwetu ni bora, ndo maana yake kuna mtu anakuja kutaka kufanya kazi na mtu wa kwetu. Umeona? Kwa hivyo tusianze kusema kuna international artist ama hakuna. As long as bwana tani international artist anafaa kwa vigezo gani? Anafaa awe na wimbo ambao umewahi kuhiti duniani. Anafaa awe amewahi kufika level fulani ambazo, yani kila continent ashawahi fika kufanya mambo fulani fulani na vitu ambavyo vinaonekana kidunia kulingana na mimi. Yeah. Na hapa wengi sana wapo East Africa. Diamond amefanya, tushaona nani, Willy Paul ameenda tour. Tushaona Harmonize ameenda tour za Amerika. Kwa hiyo mimi nitakisema kuna international artist ama nini? Kuna ngoma ambazo zimehit dunia. Kuna ngoma ambazo bro, mimi personally nishaingia live TikTok, nikaangalia hivi watu 1000 washaingia pale. Napigiwa simu sijui na jamaa kutoka Florida, akaniongelesha pale alafu akampa mzungu simu. Anambia I love your song bado. Sijui nini, umeona? Inamaanisha nini? Muziki wetu unasikizwa pia huko. Haelewi ataweza kuwa, lakini amependa melodies na ile sympathy style and all that. Kwa hivyo tunasikizwa kule mbali. Ushaona? Sisi tusianze kujidunisha hapa. Yeah. Tuje katika soko la muziki wa Mombasa. Yeah. Ambao ni soko ambalo liko na dynamics tofauti. Yeah. Maanake kuna wakati ulikuja kwa unafanya vizuri. Yeah. Lakini sasa pia kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Yeah. Watu ambao wanasema wewe ni waste chance yako hiyo time. Yeah. Sasa hauwezi rudi kwa kama mwelekeo wa zamani. Unahisi ni kweli ama? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Many are seeing the product, but many they don't know the making. Unaona? Na mtu ambaye ako pale nje huwa anaweza kuona tu mtu fulani afanye vizuri, lakini ajui sababu ni nini. Akatu anajaribu kuangalia sababu nyingi.
But let me tell you something. I think I'm the youngest musician from Mombasa. Na kama unaniona na unani rank mahali na unaanza kuniongelea, jua nina kitu. Absolutely, yeah. Na hicho kitu kinaweza kuwa kilikuwa cha msimu ama kikawa ni kitu cha kudumu. Na statistics zinaongea. Video yangu iliyotoka 2019 imehit tena 2024. Ime trend. Hivi yote yote kulikuwa kuna video ambazo zinaweza zika trend. Zilikuwepo. Lakini Mungu mwenyewe aliamua hii ndio ina trend. Uongo. So mtu asijijazie tu akasema ah, huwezi tena kuja hivi ni kwa sababu ya statistics zao kulingana na watu wengine ambao wamekuwa kiwaangalia. Umeona? But focus yangu kwanza ndugu yangu mimi nikwambie si soko la Mombasa tu ama la Pwani tu. Mimi focus yangu ni kuona kwamba mziki wangu ama mziki wa Mombasa unasikika mbali zaidi. Ushaona? Kwa hiyo mtu asije tu akajijazia kwa